Tameni tulitafuta. Sisi ni inchi ya demokrasia. Na sisi ni inchi ya amani. Huyu mjamaa wa kitendawili ametuzoea. Alilete kisirani kwa Moi, akapatiwa sijui cooperation. Akakuja akalete kisirani kwa Kibaki, akasumbua Kibaki. Mara carpet, mara sijui choo, mara sijui nini. Mpaka mzee Kibaki, hata ile kazi alikuwa amepanga, ingine ikachelewa. Akakuja akazungusha Uhuru na kuconfuse, mpaka Uhuru akampatia handshake. Ndio hiyo ametusukuma mpaka inji leo iko na madeni trilioni tano. Tumekwama. Saa hizi ati anakuja kujaribu sisi. Ati anataka ati ametupangia maandamano. Ndio mimi niwaambia huyo jamaa nitamkalia ngumu atashangaa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hakuna mtu ako na leseni ati ya kulete fujo, kupiganisha watu, kuendesha vita, kuharibu mali, kuharibu mali ya serikali, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya watu, ati kwa sababu anajitafutia yake ya tumbo yake na bibi yake na watoto wake. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Ndio nimewaambia mambo ya maandamano ya fujo, maandamano ya vita, maandamano ya kuharibu mali ya wananchi. Hiyo watatafuta nchi ya kufanyia, hawaiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Sisi wote tunaaminiana. Na tulisema, the same way we said we do not want impunity of the police in extrajudicial killing, we do not want impunity of any politician to cause mayhem, to cause chaos, to cause violence, because they are chasing whatever it is they are chasing. Sisi tutakaa ngumu na tutahakikisha kwamba Kenya iko salama. Watu wa Kangari mnakubalia mimi nikalia hawa watu ngumu jameni? Eh? Na mimi nataka niulize nyinyi. Ati wanasema, ati wanapanga, wanataka kutufanyia vitisho, ati tuwagawie serikali. Hii serikali si ni yenu mlitengeneza? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Murang'a. Nyinyi ni watu wa ajabu. Kwa sababu hapa Murang'a, huyu Ndindi Nyoro ndio chairman ya bunge ya budget. Yeye ndiye anapanga hii dunia yote vile pesa itafanyika. Huyu kijana huyu. Eh? Huyu kijana. Si mnaona? Huyu kijana ni mtu ya Kiandutu hapo. Sasa mtu ya Kiandutu. Eh, si mnaona vile Mungu anafanya maneno? Hapa Murang'a mumenipatia waziri ambaye anasimamia fedha yote ya Kenya. Anaitwa Professor Njuguna Ndungu. Hapa Murang'a mumenipatia chairman ambaye anakusanya ushuru yote Kenya. Anaitwa Bwana Maura, anatoka hapa Kandara.